Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, naitwa Sushma Hamadi Musa kutoka Upendo Record Media na leo tuna taarifa kutoka Marekani. Waziri wa Fedha Janet Yellen anasema kwamba Marekani na Korea Kusini wanahitaji kuimarisha uhusiano wao wa biashara. Yellen anasema kwamba hatua hiyo ni ili kuzuia ushirikiano na mataifa ambayo yanayohujumu uchumi wao, huko akiitaja China kwa jina. Waziri Yellen anatarajiwa kutoa hotuba katika kiwanda cha kampuni ya LG Corp kilichopo Korea Kusini, ambacho Aprili kilitangaza mpango wa kutengeneza kiwanda cha betri cha thamani ya bilioni 1.4 huko Arizona. Yellen anawakilisha Marekani kwenye kundi la waziri wa fedha kutoka kundi la G20 kwenye mji wa kifahari wa Indonesia. Wakati akielekea huko, alipitia Tokyo, Japan na mjini Seoul, Korea Kusini. Hata hivyo hakudhuru China, ingawa alifanya mawasiliano ya simu na naibu waziri mkuu wa taifa hilo mwanzoni mwa mwezi huu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari iliyotufikia hapa mezani kwetu Upendo Records Media. Bila kusahau kusubscribe katika fanpage zetu: YouTube Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media. Asanteni sana.